Hello, habari za saizi tena. Kwenye video hii tujaribu kuangalia ni jinsi gani ambavyo unaweza kufanya usajili wa wanafunzi. Tutaanza na kufanya usajili kwa wanafunzi wa O-Level. Hii ni O-Level Students Registration Part 1. Hii ni sehemu ya kwanza. Tuna aina mbili za namna ambavyo unaweza kusajili wanafunzi katika mfumo. Unaweza kusajili wanafunzi mmoja baada ya mwingine kwa kutumia tu fomu iliyomo kwenye mfumo. Lakini pia ikitokea kwamba majina ya wanafunzi yapo kwenye Excel, pia unaweza kuyasajili kwa kuya-upload. Na tutakuja kuangalia ni jinsi gani sasa ambavyo unaweza kusajili majina ya wanafunzi kwa kuupload. Katika sehemu hii utajifunza tu ni jinsi gani ambavyo utaweza kusajili mwanafunzi mmoja mmoja kupitia fomu iliyoko kwenye mfumo. Acha tuone inakuwaje. Unapokuwa katika view ama front view ama homepage ya mfumo kama inavyoonekana, utaenda kwenye registration. Ukishafika kwenye registration, utaenda sehemu ambapo pameandikwa ordinary level. Utabonyeza kwenye ordinary level. Baada ya hapo utaona option zingine ambapo kuna register na pia kuna development. Kwa hiyo utabonyeza kwenye register. Ukishabonyeza kwenye register utaona kuna form yako kama inavyozidi kuonekana hapo. Kuna students registration form. Kwa hiyo katika students registration form ni hapa. Utaweka jina la mwanafunzi, kama ni majina mawili au matatu utayaweka. Kwa mfano tuseme mwanafunzi wa kwanza anaitwa labda Hamidu Ali Juma. Registration number sio lazima, unaweza kaiacha tu, mfumo utatengeneza registration number ya mwanafunzi huyo wenyewe. Kwa hiyo hatupendekezi sana kuandika registration number ya mwanafunzi hapa. Kwa hiyo registration number utakayoiandika hapa inatakiwa tu hii field uiache hivyo hivyo, usiweke registration number. Mfumo wenyewe utatengeneza registration number ya huyo mwanafunzi. Kwa hiyo baadaye utachagua seksi ama jinsia ya mwanafunzi. Baada ya hapo utasema huyo mwanafunzi yuko kidato cha ngapi, labda ni form 1. Kama ni form 1 ukishamchagua hivyo, baadaye utakuja kwenye stream, utachagua labda huyu ni stream A. Baada ya kufanya hivyo, pia utaangalia hapa kuna parent ama guardian phone. Kama haipo unaachana nayo, usije kujaza chochote. Na baadaye hapa unabonyeza register. Ukishabonyeza register utaona mwanafunzi ameenda. Kwa hiyo kwamba huyo tayari ameshasajiliwa. Kwa hiyo inatakiwa ufanye hivyo kwa wanafunzi wote. Umeona? Utafanya hivyo kwa wanafunzi wote. Utakuwa sajili mwanafunzi mmoja baada ya mwingine, mmoja baada ya mwingine mpaka wote wanakamilika. Hii tu ndivyo ambavyo unaweza kusajili wanafunzi kupitia fomu iliyoko kwenye mfumo. Ila pia ukiangalia kwenye student registration kuna tabu nyingine ambayo inaitwa sorting. Sorting hapa, hiki kipengele ambacho kimeandikwa select class and stream to sort, hiki tutakifanyia kazi baadaye, lakini acha tuangalie kwanza kwenye students request form. Ili kuwafanyia student request form, hii ni form ambayo yenyewe inaweza kukusaidia kuangalia ama kuview wanafunzi wako, kwamba ni wanafunzi wangapi umewasajili, je wako kwenye mfumo au hawapo. Tutaangalia kwenye video zinazofuata huko ni jinsi gani ambavyo utawaona wanafunzi. Kwa katika swala la registration ni hivyo tu ambavyo unaweza ukasajili wanafunzi kupitia fomu ya kwenye mfumo. Kwenye video inayofuata tutaangalia ni jinsi gani ambavyo unaweza kusajili wanafunzi kwa kuupload Excel file. Asante kwa kunisikiliza, zidi kufuatilia video inayofuata ili kuweza kujifunza zaidi, na pia usisahau kusubscribe, kushare na kulike video hii. Asante.